Ningependa kusema hivi, leo asubuhi tuliamkia ripoti mbili za defilement. Kuna ripoti ya kwanza 10 years. Mtoto huyu alitoka jana huko kwao Dorof akitafuta mamake huku Shianda, na alipofika Sherongo B alipatana na mtu akafikiria ni msamaria mwema. Kijana akamchukua akampeleka kwao, na usiku aligeuka na akaita mwenzake wakamdefile wakiwa vijana wawili. Msamaria mwema alipata ripoti na ndiye alituletea ripoti leo asubuhi ya kwamba kuna mtoto ametendewa kinyama, na huyo mtoto tunapoongea saa hizi ako hospitali Makunga Sub County Hospital, amelaswa mahali pale akiendelea kupata matibabu. Na tukiwa tunangoja kidogo huyo ahudumiwe hospitali, tulipata ripoti ya pili ya kwamba kuna mtoto moja kule Ekero alipokuwa anaenda shule asubuhi Mwitoti Primary ako grade 6, pia ni wa 10 years. Alichukuliwa na bodaboda moja aged 30 years, pia akadefailiwa. Tukapata ripoti na officers wangu hapa Shianda Police Station walifanya haraka sana, na accused wote wako ndani ya cell wanatusaidia kwa uchunguzi ambaye kesho watakuwa wanafikishwa mahakamani. Maana tumepata ripoti ya daktari kule Makunga na wote mpaka hao wanaume wote wamepelekwa hospitali. Tutakuwa tunapeleka hiyo case mahakamani kesho. Watoto pia wametibiwa pamoja na hawa accused person. Accused wako watatu, na huyu wa Ekero alikuwa defiled na bodaboda. So kwa ile case ya accused number 1 wako wawili na huyu wa pili wako moja, so tuko na wao watatu wanatusaidia kwa hii uchunguzi. Kwa huu mwaka naweza sema hatujapata kitendo kama hii. Hii ni kitendo ambayo imekuwa mbaya zaidi, na ni defilement moja ambaye hatujawahi iona. Maana huyu amekuwa defiled na watu wawili. Ni mtoto alidefailiwa vibaya sana, alikuja hapa akitokwa na damu na amelaswa hospitali. Tunamwombea nafuu ya haraka. Kwa wazazi na wale mnaishi na watoto wadogo kama hawa, ningelipenda tu kusema ya kwamba kama huyu mtoto wa kwanza alitumwa na shosho wake kutoka kule Bungoma ya kwamba akuje huku Shianda amtafute mama yake. Mtoto kama huyu tafadhali si wa kumtuma yeye peke yake, na alitumwa bila transport, mtoto alitembea kwa mguu. Na kwa huyu wa Ekero ni ile tu alikuwa anaenda shule asubuhi. Kwa watoto wadogo wasasi, tafadhali ambia watoto wasijaribu kubebwa na bodaboda yoyote kama hujampea transport. Na wacha mtoto abebwe na ile bodaboda unamjua. Si ile tu bodaboda yoyote. Maana huyu wa Ekero ni bodaboda ambaye mtoto hamuelewi vizuri. Kwa wale mko na tabia kama hizi, ningelipenda kusema hivi ya kwamba sasa mtajionea wenyewe, kwa sababu kitu kama hiyo sio vizuri. Maana kesi ikienda kotini watafungwa life imprisonment, maana hawa watoto ni below 12 years. Na kwa ile ya kwanza mwenye alikuwa defiled na vijana wawili, wakati tumefika kwa hiyo boma tumepata wenye hiyo boma pia walikuwa wanataka kuhepesha malazi ambayo walifanyia hiyo kitendo. Tulifika kama tu tayari malazi iko nje inataka kwenda kufichwa, tulisichukua na tuko na exhibit mali hapa. Tuna cooperative societies management hakuna mzuri, hatujui our status in the county. Tuna maziwa, tuna mahindi, tuna maragwe, tuna kuku na hata kondoo tuko nazo, lakini mahali ya hizi kuuza kwa soko hakuna. Mapato yetu ya maziwa imerudi chini, sababu maziwa inauzwa na inaenda Rift Valley, hairudi haiuzwi Kakamega County, inaenda Rift Valley na sisi hatupati revenue. Hata county nafikiri hawapata revenue ya maziwa yetu. Kwa hivyo tunaomba wakulima wa Kubukwe na tupewe society ikuwe revive. Tuna changamoto mingi kwa dip zetu
hai function, na tuna ng'ombe wengi sana hapa area ambao wanakufa na ugonjwa ya dip, yani East Coast fever. Basari ambayo tumepeana kwa wanafunzi zaidi ya 4,000 ambao wanasoma 4,000 zaidi ambao wanasoma kwa shule zetu za hapa Matungu, na hizo check zenye tumepeana hapo ukipiga total ni over 20 million ambayo imeenda kwa mashule zetu za hapa Matungu. Na ndio uliona nikieleza walimu nikawaambia nimechukua pesa yote ambayo nilikuwa hapa kwa ofisi nimesukuma kwa mashule. Hakuna haja ya wao kufukuza wanafunzi. Wasifukuze wanafunzi kwa sababu pesa ya kukula iko. Nimewapatia na nimeona mbele ya wananchi. So kwa hivyo wakifukuza wanafunzi kesho, wao pia watakuwa wanatafuta maneno kwa sisi. Kabakalisa mahuwa kaandika makana mahuwa kama kana kwa kachamatao. Kwenyanga bana basome. Mana bana kusoma, mwana namenya za hunjira yola kusukula kalisuka yola ala soma. Pesa ya capitation mwalimu amesema ilikuja lakini ilikuwa kidogo. Wanasema tu wali reduce. Naambia serikali kuu kwa ministry wasipunguze hiyo pesa. Wanafunzi wanahitaji pesa zaidi. In fact badala ya kupunguza wangeongeza. Yes. Badala ya kupunguza hiyo capitation wangeongeza. Na hiyo capitation ilikuja, walimu wametumia. Ndio hii nimewapatia basari, wanaenda kutumia. Kuna sababu yote ya mwalimu kufukuza mtoto? Sasa hapa Matungu mimi na declare kwamba mwalimu ambaye ako na uzoefu wa kufukuza watoto kila wakati, hatutaelewana sasa. Tutaelewana, tunaweza kuamua tukatae hiyo shule yake. Lakini sasa hatutakataa shule. Kati ya shule na mwalimu mgani rahisi kukataa? Mwalimu aende. Shule ibaki, ndio. So kwa hivyo leo tumefanya kitu ya maana kupeana pesa kwa walimu wakuu ili watoto waendelee na masomo yao kama kawaida kwa mashule. Kwa sababu mimi sitaki watoto wafukuzwe, nataka watoto wakae kwa shule wasome. Na awamu nyingine ambayo itakuja wiki ijayo ni wale watoto wa universities na tertiary colleges. Cheki zao ndio bado zinatayarishwa, kufika next week zitakuwa tayari, pia tutatoa zote waende pia wasome. Ni mimi vile nilisema pale, watu wote ambao walitoa ombi la kutaka basari wamepata 100%. All applicants wamepata basari. Okay. Received on our account 5,808. Out of that, 1,072 went to tuition. 1,500 went to RMI. 3,458 went to running of the school costs. It was not an easy task. That's why, as we get the computers and the funding from CDF, I tell you for free, Mheshimiwa, you are coming in to give us the bursary today was a blessing in disguise. Schools were not going to run. Because whatever we got from the government was good, but in a good time, but not sufficient. We do not know 50% reduced to that amount I've mentioned or something of the sort. Kindly intervene on behalf of the principals. But thank you so much for the computers. I want to confirm that in my school personally, I didn't have a computer for students. And I even have grade 10s doing computer, but believe you me, the real computer physically is not available for learning. So this is a great one to my students and other schools that we shall be receiving computers. Leaving out children from Matungu would be a disservice to them, because after their senior school, after their high school, they have to compete favorably with others in colleges, in campuses, and other tertiary institutions. So if they have no exposure to these ICT gadgets and computers in particular, they are doomed. I want to say that grade 10 ICT is a compulsory subject. And without the computer,
we will be disadvantaging these students that we inatambua existence of CDF. Na kupitia kwa CDF tumeona mashule zimejengwa, kupitia kwa CDF tumeona watoto wanasoma. Kama leo tumepatiana check ya shilingi milioni 45. Wamama tupige makofi tafadhali. So tumepeana check ya 45 million, na pia tuko na pesa ya nyama inaenda katika development. So nataka pia niombe the National Assembly na pia the executive ya kwamba mwaka ambao unakuja tunataka tupitishe hii 1%. If 1% of CDF can touch every area ya hii nchi yetu ya Kenya, na unaona pesa ya 1% ya national mkate, the national cake ambayo inaenda katika mashinani through CDF, tunaweza ona impact kubwa sana. Hiyo inamaanisha ya kwamba this is the only kiti ambayo inatumika vizuri, ambayo iko na accountability, iko na transparency, ambayo haina wage bill mingi, kwa sababu hapa wenye wanafanya katika CDF wanafanya katika allowances. Ndio unaona pesa ya CDF inakuwa felt across the country. Ndio nataka niulize the coming budget ama going forward, we need to increase the allocation ya pesa ya bursary from 1% iende mpaka 5%. Ina hiyo ikienda ama nasema kwenda Singapore, hiyo ndio inaweza peleka Singapore. Lakini hizi za makaunti wako na wage bill kubwa ambayo inafanya pesa inakuja mabilioni na mabilioni, but they cannot be felt on the ground. So kwa hivyo mimi nataka niulize the board ya CDF ya kwamba tukaze, tuandike proposal ikuje katika bunge na tutaweza kuipitisha, tukuwe na mgao ya 5% ili ya kwamba CDF iendelee kuempower na kuleta I want to thank the committee that we have worked together with closely, and they have done a very good job to ensure that today we are successful, and this event is here so that we release the checks to the various beneficiaries of the Mumias East NG-CDF bursary 2025-2026. Today, I want to confirm on behalf of CDF Mumias East and on behalf of the board in Nairobi that we are releasing bursaries to all the categories of day schools. Leo tunapeana day schools wote bursary within Mumias East. Today we are releasing the bursaries to all the boarding schools of the applicants. Today again we are releasing bursaries to all the universities and colleges within the Republic of Kenya. Again, as maybe some of you are not aware, that Mumias East NG-CDF has been giving scholarships to students since Mheshimiwa came to power. We have up to around 100 students that are on our full scholarships. So that again, tunapeana leo all the scholarship students. This initiative that has been patroned and overseen by the MP has seen significant increase in performance and intake in our schools within Mumias East. And I think our teachers can confirm to this. We have realized that the number of students have increased within Mumias East. Na wazazi, I want to appeal to you, please, get out of your comfort zones and send your students to school. Mheshimiwa atawalipia school fees. Mheshimiwa anawapenda, na sana sana tafadhali leteni schools, leteni wanafunzi katika mashule zenye ziko within Mumias East. Our records show that today as bursary we are giving out 40% of the total allocation of the allocation that CDF Mumias East receives from the exchequer, and schools within Mumias East 80%
are going to benefit from this money. So meaning pesa inabaki hapa. Sasa hamtaki pesa. So tafadhali leteni watoto wasome within Mumias East, because here a lot of emphasis are given towards the schools within our constituency. Leo mtapewa checks kwa wazazi na walimu, tafadhali. As an office, we will give you the check. The government will come to us, or the auditors will come to us to confirm that ulipeana pesa kweli. Sasa what? Soifire, na mimi ni mzazi wa Masi DC Masoso. Nimeshukuru sana PK kutuletea basari, na najua nitapata hiyo basari, na mimi ni mzazi wa Masi. Shule ya mwanafunzi ni shule ya St. Mathias Mung'ang'a. Na nashukuru sana kwa hii mpango ya PK kutuletea mambo ya basari. Itatusaidia sana. Juma Okelo, natoka Kamashia na niko na mwanafunzi wa grade 10 anasoma St. Stephen Kamashia Secondary School, na kuna wenye wanamfuata pia ambao wako kwa primary. Ninashukuru sana Mheshimiwa PK Salasia kwa kunisaidia basari. Nilikuwa na changamoto, hata huyu mtoto tayari alikuwa asharudishwa nyumbani wakitaka school fees na sikuwa na uwezo. Kwa hivyo nashukuru sana Mheshimiwa PK Salasia kwa kunisaidia hii basari. Itawezesha mwanafunzi wangu kuendelea na masomo. Jina naitwa John Washika wa Moi. Mtoto wangu anasoma Ishandrema, St. Luke's Mixed Ishandrema. Mtoto anaitwa Brian wa Moi. Na kufuatana kusema ukweli, mtoto wangu ako form 4. Lakini maneno sijawahi iona maneno kama haya. Mtoto wangu amesomea pasari ya mheshimiwa kutoka form 3 mpaka form 4. Na ninashukuru sana kwa sababu mimi mwenyewe sina kazi, na ninashukuru sana kwa mheshimiwa. Mimi naitwa Barasa Wandabi, principal St. Stephen's Shaholo. Ningependa kumshukuru MP wetu Mumias East, Bwana Peter Salasia. Ametupatia check ya 480,000 shillings towards fees of about 96 students. Hii pesa itatusaidia sana kwa upande wa lunch ya wanafunzi na mishahara ya walimu na wafanyakazi. Tumeshukuru, tunaombea MP Reverend Eli Onyango Wahutu, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Makunga kwa zoni ya Mala Isongo Makunga Ward. Tumefurahi, tumeshukuru Mheshimiwa Peter Karerwa Salasia ambaye ametupatia basari ya 1,200,000 ambayo itasaidia kununulia watoto chakula na pia kulipa mishahara ambayo tulikuwa tunatarajia kulipa, na mipango ingine ya shule itaenda vizuri. Tunashukuru sana. Upande wa pesa ya basari ikichelewa huwa tunahusunika kwa sababu wanafunzi wengi wanashindwa chakula na wanashindwa vifaa vya masomo, ambayo hii pesa pia itasaidia kununulia watoto vifaa vya masomo, sana watoto wa grade 10 ambao wameingia katika shule ya